What's the best advice you've ever been given? Like naweza nikasema unataka nitaje kimoja au viwili? Una viwili? Nipe viwili. Viwili. Be humble. Discipline and consistency. If you don't have consistency, you'll never win. Yeah. Discipline. If you don't have discipline, you'll never win. Mm. If you're not humble, man, you're wasting your time, man. Mm. Bora ufe tu, why unafanya nini? Because you waste kupata vitu vingi. So, humble, discipline, consistency. And the opposite, what's the worst advice? Yani, umaikupewa. Labda tena ukapewa na ukatekeleza uka ushauri afaka sana. Ah, ushauri. I should have not listened to this. No. I'm like, mini ukiangalia ta story ya maisha yangu, ni mtu ambaye like, I do what I like. Like, najua sometimes unakuwa under control sometimes. But, lakini kuna vitu ambavyo nishie kuvifanya mimi niliweza kuvifanya because nilikuwa under control and sina option and siwezi kuwa me, I can be me. Maybe I'm doing this kwa sababu ni mtu fulani amesema au ametaka au ni ushauri ndo kaniambia nifanye kwa sababu ni tu ni mtu fulani. That I feel like everything nimefanya sidhani ushauri because I don't like sana ushauri wa watu kupewa. Napenda ushauri but always wanakaa pia na uangalia je ushauri wangu mwenyewe. Na make sense na mimi hapa nilipo. Je, huyu mtu ananipa ushauri anajua wapi nimetoka mimi?